Tuanje. Nene darasa ni mwini na mirambo sekundari. Kwa mmesha wapo wangapi shi? Hii leo, hii mirambo sekundari na darasa ni mwini sekundari. E jana? Jana, nini, wanasema. Nini, wanasema. Nywera? Nywera sekundari. Mewapa? Mewapa. Aha, sasa? Na. Naona hii ni mihogo tu. Sasa watu watakuwa nakula mihogo tu bwana? Ah, kesho Allah akipenda tutamwambia shekhe kufanya mpango wa sukari na tambi. Sukari na tambi? Naam. Basi inshallah. Na leo tumechanga tumepata hela nzuri tu. Inshallah. Inshallah. Mungu ajalie kheri bwana. Mkono wako hapa jana uliandika jana. Inshallah. Hapa leo uandike tena.